Gavana Alex Tolgos na naibu wake Wesley Korir wamewaonya vikali wafanyikazi wa kaunti hiyo wasijihusisha na ufisadi wala kuchitajirisha kwa mali ya umma. Let me also warn anyone intending to enrich themselves using public funds in the coming 5 years that it will be impossible for you to do so in Elgeyo Marakwet, whether you are an employee or a contractor. Any acts of corruption will not be condoned. Leo wafanyikazi watano wamepigwa kalamu kwa muda kwa madai ya kufuja pesa za umma. Watano hao ni pamoja na Paul Mtua, Philip Seronei, David Kogo, Valerie Chelimo na Albin Kipiego, wote kutoka idara ya fedha. Watahitajika kutoa sababu maalum na kuelezea walikopeleka pesa hizo kabla hawachapigwa kalamu. This staff will have to respond actually why they should not be disciplined or they should not be dismissed from the county government. Actually we have not sacked anybody but we have interdicted. Gavana Tolgos ameongeza kuwa atawaajiri upya mawaziri wake kwa miaka mitano ijayo ili kuhakikisha watu wa kaunti wanafanyiwa kazi ipasavyo bali sio kuwaweka wale wanaotetea matumbo yao. Tolgos ameongeza kuwa kaunti hii inapokea pesa kidogo za ugatuzi na hata kubali yoyote kujitajirisha nazo. We cannot be among the counties receiving among the lowest funds and fund allocation from the national treasury and again waste it through corrupt practices. And I urge you to support me as I reorganize my house to serve you better. In that reorganization process, there will be no favoritism, victimization or witch hunting. Naibu wa gavana Wesley Rotich amesema kuwa inashangaza vile kaunti inatumia shilingi bilioni 2 kuwalipa wafanyikazi mishahara na hakuna kazi yoyote wanafanyia wa Kenya kwani afisi nyingi za kaunti huwa zimefungwa. It's a huge favor. We have a resident, we have a population of over 400,000 in Elgeyo Marakwet. We only have 2,000 staff consuming over 2 billion of our monies. And if Elgeyo Marakwet 400,000 residents have sacrificed 2 billion to us and we are not giving equivalent or commensurate services, we want to tell them we will not tolerate. From the governor's office and him as his and me and his deputy, we want to promise the people of Elgeyo Marakwet that we will not relent. As for those staff who will not perform, we also have a lot of people out there who need jobs. They are desperate for jobs and we are here joking with the jobs that we have. John Wanyama nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet.